Ebana, habari za muda huu, karibu Sports Leo TV. Karibuni sana enyi ndugu zetu wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa, kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Sports Leo TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele yako ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa moto na mambo yanazidi sana na kunoga, na moja kwa moja hadi hivi sasa tunafahamu kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameweza kuachana na kocha wao mkuu kabisa Sven Vandenbroek mwenye uraia wa kule nchini Ubelgiji. Hivyo kocha huyo tuliweza kushuhudia alipoweza kujiuzuru kwenye klabu hiyo kwa madai ya kwamba ana matatizo ya kifamilia. Hivyo jambo hilo lilizidi sana kuleta taharuki, hasa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba. Walishikwa sana na huzuni, kwa sababu wanafahamu kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hadi hivi sasa bado ina vibarua vizito sana kwenye michezo mbalimbali. Tukumbuke kwenye ligi kuu bado ana kibarua kizito, lakini pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa ndipo hapo linazidi sana kuumiza kichwa. Wanajiuliza, je, nani atakayeweza kusimamia klabu hiyo? Lakini tukumbuke hadi hivi sasa Simba Sport Club bado wapo chini ya kocha msaidizi Selemani Matola, ambaye ameachiwa mikoba hiyo kama vile kocha mkuu. Na kutokana kwa taarifa ambazo zilizotufikia hadi hivi sasa zilizothibitishwa kutokea kwenye uongozi wa klabu ya Simba kuhusiana na kocha mpya kabisa mwenye uraia wa kule nchini Switzerland anayefahamika kwa jina la Lini Weiler, ni miongoni mwa makocha ambao wenye uwezo mkubwa sana, lakini amewahi kutumikia klabu ya Al Ahly ya kule nchini Egypt. Ni miongoni mwa kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, lakini pia ni kocha ambaye mwenye ubunifu mkubwa sana. Hivyo basi, kutokana kwa taarifa hizi ambazo zinadai kuwa uongozi wa klabu ya Simba tayari umeshamalizana na kocha mkubwa kabisa ambaye ni kocha wa kimataifa mwenye uwezo mkubwa sana Lini Weiler, mwenye uraia wa kule nchini Switzerland, ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Al Ahly ya kule jijini Cairo nchini Egypt. Hivi moja kwa moja kocha huyo hadi hivi sasa bado tu kutua hapa Tanzania ili aweze kujiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, Simba Sport Club, ili aweze kukinoa kikosi hicho. Hadi hivi sasa tunafahamu kuwa klabu ya Simba ipo chini ya kocha msaidizi Selemani Matola, ambapo hadi hivi sasa tunafahamu kuwa Selemani Matola ni miongoni mwa makocha ambao wenye uwezo mkubwa, lakini pia ameweza kuifahamu timu hiyo tangu muda mwingi sana, na pia ameshawahi kuichezea klabu hiyo, na hivyo basi ni miongoni mwa kocha ambaye anaifahamu kuanzia mwanzo hadi mwisho Simba Sport Club. Lakini kwa taarifa ambazo zinazoeleza kwamba hadi hivi sasa Simba Sport Club siku yoyote wanamshusha kocha huyu ili aweze kulithi mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Simba Sven Vandenbroek, kiukweli atazidi sana kukumbukwa kutokana na juhudi zake ambazo alizoziwacha na rekodi ambazo zote alizoweza kuiweka hasa akiwa ndani ya klabu ya Simba. Na mashabiki wanazidi sana kumfikiria na kusema kwamba bado wanamkumbuka kwa sababu ni miongoni mwa kocha ambaye aliweza kufanya makubwa sana, japo alikuwa na mapungufu ya kipekee. Hivyo basi, Sports Leo TV tunazidi sana kufuatilia swala hili, na tunaamini kwamba tutawaletea taarifa zote kuhusiana na zile zote ambazo zitakazoweza kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kikubwa tuendelee kwa pamoja kwa kugusa neno subscribe, na pia hakikisha unagusa na kengele yako. So, asanteni, kwa harini, bye.